sisi ndio tunapigania wanyonge. Lakini watu wa Kenya kwisha, hawa ndio wamemaliza nyinyi. Huyu wa Endebes alipiga yes. Robert Pokose. Na tena ndiye alikuwa prefect wa wasaliti. Simuliona ndiye anasimamia hiyo kura? Mnasema Pokose aende wapi? Nyumbani. Aende nyumbani, si ndio? Na yeye akienda nyumbani, tunataka huyu wa kwanza pia, huyu Ferdinand Wanyonyi aende wapi? Nyumbani. Wasaliti wa Trans Nzoia wawili waende wapi? Nyumbani. And we want to call on all progressive forces, including the Law Society of Kenya, Civil Society, wale wote wamepeleka petitions kotini, tunasema aluta continue, the struggle continues. So Bwana Waswa, spana namba 17, we declare you the acting member of parliament wa kwanza. Kwanzia next week, kwanzia sokoni hapa, signatures to wake a Ferdinand P.O. Box. Endebes namba 2 alikuwa kijana ya gumo, anaitwa Ndovu. Wale mnatoka kule Endebes, tumesema Pokosa akipewa red card namba 2 ashikilie kijana Ndovu akue acting member of parliament. Mnakubali? Tumesema tunaenda kuanzisha maandamano tarehe 7. Mko tayari jamani? Msifikirie tunapiga no ati tumezoea tu kupinga serikali. We are not fools. Hii serikali imekuja kudanganya wananchi ya kwamba wanachukua pesa, wanakata mshahara wajengee manyumba. Kuna mtu anahitaji nyumba hapa? Si mko na nyumba? Ile ambayo mnahitaji ni njaa, chakula. If there is the easiest president to remove, ule raisi sana wa kutoa mamlaka ni huyu Ruto, huyu. Hey, it is the easiest president to win election. Sababu aliwini kibahati, si ndio hiyo? Ukitembea kila mahali unauliza nani alipigia huyu kura, hakuna mtu anasema. Nani alipigia huyu, hakuna mtu anasema. Haya, wale walimpigia wanalia. Ni nani rais kwenda nyumbani? Si ndio hiyo?